Ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum popote pale ulipo. Ni matumaini yangu kwamba umeshinda vyema. Hujambo na karibu kwenye taarifa hizi za Darubini ya Channel 1, ikiwa ni siku ya kwanza ya mwezi wa mwisho katika kalenda, yani Disemba mwaka 2022. Hivi sasa ni wakati wa kupata vidokezo. Serikali yatenga shilingi bilioni 8 kupanua miundombinu kwenye shule za upili ili kufanikisha mpito wa junior sekondari. Kamati ya bunge la kitaifa yapendekeza kusimamishwa kazi na kuchunguzwa kwa maafisa 4 wa IEBC. Ulimwengu adhimisha siku ya ugonjwa wa ukimwi, huku mito ikitolewa ya kudhibiti maambukizi mapya miongoni mwa vijana. Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB, na mwenzangu wa ishara ni Lucy Mwaura. Na elimu ya junior sekondari chini ya mtaala wa elimu ya umilisi KBC sasa itasalia katika shule za msingi zilizoko, tofauti na pendekezo la hapo awali kwamba iwe sehemu ya shule za sekondari. Kamati iliyoteuliwa na rais kuhusu mageuzi katika sekta ya elimu ikiwasilisha ripoti yake ya muda kwa Rais Dr. William Ruto pia ilipendekeza kuwa mtihani wa gredi ya 6 usitumike kwa mpito hadi junior sekondari, lakini badala yake utumike kufuatilia masomo ya wanafunzi. Baada ya kuchaguliwa mwezi Oktoba mwaka huu, kamati hiyo imekuwa ikiandaa vikao kote nchini kusikiza maoni ya wadau mbalimbali kuhusu mustakabali wa mtaala wa elimu wa umilisi almaarufu KBC. Kamati hiyo hatimaye imewasilisha ripoti ya muda inayopendekeza mabadiliko kadhaa ambayo huenda yakafikisha kikomo mafarakano ambayo yamegubika mpito wa wanafunzi chini ya mtaala huo. Na baada ya kupokea ripoti hiyo, serikali imeagiza kwamba elimu ya junior sekondari inayojumuisha gredi za 7, 8 na 9 isalie katika shule za msingi zilizopo. Hii ni tofauti na sera ya serikali iliyopita iliyopendekeza elimu ya junior sekondari kuwa katika shule za sekondari na hata kutenga shilingi bilioni 8 kugharamia upanuzi wa muundo mbinu katika shule za sekondari zilizoko. To provide for this 100% transition, every primary school should have a secondary school. Even in the 844 system, that would be where we would actually be going. Wakati huo Rais Ruto ameiagiza Wizara ya Elimu kutoa mwongozo kuhusu mpito hadi junior sekondari. You cannot be a parent in a different system and you pretend to be a leader in a system that you have no faith in, you know? So that's what is pushing this conversation. Hata hivyo, mtihani wa gredi ya 6 uliokamilika hautatumika kwa minajili ya mpito hadi elimu ya junior sekondari kama ilivyokuwa imependekezwa hapo awali, lakini badala yake utatumika kufuatilia elimu ya kila mwanafunzi na kutoa majibu kwa wadau katika sekta ya elimu. Serikali nayo imeahidi kutoa kipaumbele kwa ujenzi wa maabara na madarasa ya ziada katika kila shule ya msingi katika muda wa mwaka mmoja ujao, huku bunge likitakiwa kutenga pesa za kutosha. Shule za msingi zinazopakana na zile za sekondari zitatumia kwa pamoja baadhi ya vifaa japo kwa muda. And the affordability of education, even as we were pushing, is we should have more day schools because day schools are affordable. Mwezi Januari mwaka ujao, serikali itawaajiri walimu 30,000 zaidi kukidhi uhaba uliopo. Kamati hiyo iliyoteuliwa na rais ina hadi mwezi Machi mwaka ujao kuwasilisha ripoti kamili. John Jacob Kuria, Darubini. Na tukiachana hayo, kamati ya haki na masuala ya kisheria imependekeza kusimamishwa kazi kwa makamishna 4 wa tume ya IEBC na kubuniwa kwa jopo la kuwachunguza. Ripoti ya kamati hiyo inayoongozwa na George Murugara ilizua migawanyiko bungeni kutokana na mapendekezo yake, huku wabunge wa mrengo wa Azimio wakiwatuhumu wenzao wa Kenya Kwanza kwa kutumiwa
kuidhinisha maamuzi nje ya bunge na hivyo kuhujumu uhuru wa bunge. Na mtazamaji, hivi sasa na kupeleka moja kwa moja hadi katika majengo ya bunge ambapo naarifiwa kwamba naibu wa spika Gladys Boss-Sholei hivi sasa anahutubia bunge kuhusiana na suala hilo. Commit something akin to treason by attempting to change the results of the petition. Also, when you look at this particular report, it is clear that for the first time in the history of the electoral management in Kenya, the commissioners themselves became petitioners in favor of one candidate against a commission where they are serving commissioners. If this is not contravention and violation of the Constitution of Kenya, then I do not know what that would be. Honorable Speaker, I therefore support the recommendations made by the Justice and Legal Affairs Committee in relation to the four named commissioners for gross violation of the Constitution that warrants removal from office through an establishment of a tribunal. Thank you, Honorable Speaker. Thank you, Deputy Speaker. Members should be as disciplined as that. You didn't exhaust your 5 minutes. The honorable member for Mandera. Thank you so much, Honorable Speaker, for giving me this opportunity. I stand to support the report of my former colleagues, Justice and Legal Affairs Committee, on this very critical and important issue to the country or to Kenya. Mr. Speaker, sir, it is the same four commissioners who have been given the mandate to oversee the elections. They have done the overseeing of the voters' registration. They employed election officials, which they were very satisfied with. They followed all the processes. At the end of the processes, the voting, when they realized that things are not going the way they wanted, that the Kenyan citizens have decided whatever they have decided, and that was not in tandem with their ideology, then they started to bring the problems they brought. This is like a hen eating its own eggs. A hen that has laid eggs, that has incubated, when it's about to hatch, when the chicks are about to hatch, the hen goes back and eats its own eggs and eats its chicken. These commissioners, whatever they have done, is burning this country completely. It is only by grace of God that we got help. Otherwise, what happened at Bomas and what happened at Serena, when they knew the result, they are the ones who tallied. They were responsible. They knew the result. And therefore, because of their selfish wishes and because of even the way they were initially employed, I was a member of the Justice and Legal Affairs who vetted those commissioners. There was, during that time, during the vetting itself, when they were being employed, there was a lot of queries. There was a lot of malpractices even that time. The Committee of Justice and Legal Affairs even put part of its report during that time that some of these commissioners that are being appointed were not up to standard. But fortunately for them, and maybe luckily for them, they got through and they were given the opportunities. It is very, very unfortunate that tukiachana na hayo ya bunge ni kwamba familia moja katika kaunti ndogo ya Ugunja, kaunti ya Siaya, inatafuta haki baada mmoja wa jamaa zao kudaiwa kupigwa hadi kufariki kutokana na kupotea kwa toroli. Familia hiyo sasa inatuhumu polisi kwa kujikokota katika kuwachukulia hatua wahusika wa mauaji hayo hata baada ya kuandikisha taarifa.
Familia ambayo mtu wao anadaiwa kupigwa hadi kufa kutokana na toroli iliyopotea katika kaunti ndogo ya Ugunja inatuhumu polisi kwa ulegevu katika kuwachukulia hatua wahusika wa mauaji hayo. Watu wa familia hiyo wanasema wameandikisha taarifa na kutoa kwa polisi ushahidi wa video wa kuonyesha washukiwa wakimpiga jamaa wao. Stephen Ogutu ambaye ni kakaye mwenda zake amesema kakaye Gabriel Wakele alikuwa ameomba toroli kutoka kwa jirani lakini akakosa kuirejesha. Kuna boma ingine hapa jirani wetu hapa alienda kaomba wheelbarrow hii ya jua kali na alienda kutumia nayo na kurudisha kama ilipotea. Sasa walikuwa nasema ati ameuza. Sasa walikuja na huyo ndugu yangu kwangu mali mimi nafanya kazi Ugunja, wakaniongelesha nikakubali, nikamwambia waende watafute wheelbarrow. Niliongea na mwenye wheelbarrow, waende watafute wheelbarrow, wakikosa warudi kwangu tuongee, sisi ni mandugu. Hawakufanya hivyo. Ameongeza kuwa alipata habari za kushambuliwa kwa kakae na kufika nyumbani ambapo alimpata akipitia uchungu mwingi na baadaye akaga dunia kutokana na majeraha. Familia hiyo sasa inatoa wito kwa serikali kuingilia kati na kuhakikisha wahusika wanashtakiwa. Nilipigwa simu saa 10 jioni hiyo Sunday. Ndugu yako amepatikana kwa njia kama amekatakatwa. Nikashangaa sana. Ni wale wametoka hapa na ndugu wangu ama ni nani? Dakika kidogo ananipiga simu kuja nyumbani, ndugu yetu amekufa. Kufika nikapata ndugu yangu amekufa yenyewe. Ripoti tulipeleka kwa serikali, polisi walichunguza kila kitu, wakajua, tumewambia watu tumewajua, ni sio watu wenye wako mbali, ni wako karibu hapa, lakini hakuna kitu yoyote ambao serikali amefanya. Ingekuwa mzuri hata sasa watu wangekuwa wameshashikwa, kwa sababu ni uchungu, watu hao walichukua tu kwa mkono yao wanamuua. Afisa mkuu wa polisi katika kaunti ya Siaya Michael Mushiri amesema swala hilo linachunguzwa. Khalid Abdullahi, Darubini. Na mwanamke wa umri wa miaka 73 kutoka sehemu ya Embulbul, kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini, analilia haki baada ya kipande chake cha ardhi kudaiwa kunyakuliwa. Susan Ngina Kanyila anasema licha ya kuwa na stakabadhi halali za kipande hicho cha ardhi, ameendelea kuishi kama squatter nyumbani kwake. Ngina sasa analilia serikali ya kitaifa kuingilia kati ili kutatua swala hilo. Susan Ngina Kanyila mwenye umri wa miaka 73 ana mahangaiko chungu nzima. Hii ni baada ya kipande cha ardhi anachodai umiliki wake kudaiwa kunyakuliwa. Ngina anasema alikuwa anaishi na amani na wajukuu wake 6 hadi mwaka 2013 ambapo walianza kuzozania umiliki wa kipande hicho cha ardhi na kanisa moja lililodai kumiliki ardhi hiyo. Nilienda kotini. Serikali ya kaunti walitoa wakili wa bodi na wakili wa kaunti. Tukaendelea kesi. Sasa kesi haikuwa yangu, ilikuwa ya serikali. Wamestakiwa na nani? Na watu wa kanisa. Sasa kwa maana walikuwa naambiwa, watu wa kanisa walikuwa na posi wapatiwe barua brotini yao. Kulingana na Ngina, alisafiri na aliporudi alikuta boma lake limebomolewa na kanisa kujengwa. Mwanamke huyo mkongwe sasa anaishi karibu na kanisa hilo ambalo limetoa nusu ya ardhi yake. Sasa ndio serikali ilikuja ikaanza kupima, mtu akapewa kwake hiyo hiyo broti, tukapewa. Sisi tumekaa huku kutoka 1975 kama mimi. Anadai kutishiwa na mtu ambaye anasema amenyakua ardhi yake na kukabidhi kanisa. Tume ya Taifa ya Ardhi na serikali ya kaunti ya Kajiado ziliamua kuwa ardhi hiyo ni ya Ngina, lakini jengo la kanisa hilo lingali kwenye sehemu kubwa ya ardhi hiyo baada ya kuondoka kwenye ardhi hiyo mwaka 2019. Wakaulizwa tena, mumeleta barua? Wakanyamaza. Iko wapi barua yenu? Mlipewa na nani? Wakasema tulipewa na chief. Wakaulizwa kuna mtu wote wa ofisi ya kaunti ilipatia nyinyi barua? Wakasema hapana. Kuna ofisi ya kaunti yote ilikuja kwa hii broti ikapatia nyinyi? Wakasema hapana. Sasa wakaulizwa mlipatiwa na nani? Wakasema ni ndio. Wakaambiwa ndio apatiani broti. Kaunti ilisema broti ni yangu. Hata wameandika karatasi iko hapa. Juhudi za Ngina za kutafuta haki zilizaa matunda mwaka 2016 wakati mahakama ilipotakiwa kutoa agizo la kuhamisha kanisa hilo kutoka kwenye ardhi hiyo.
Hata hivyo, kanisa hilo lingali kwenye ardhi hiyo, na Ngina sasa anatoa wito kwa idara ya mahakama na afisi ya rais kuingilia kati swala hilo. Mimi naomba kama rais na serikali munisaidie. Ninaomba usaidizi, na ndio nilienda kutafuta usaidizi, munisaidie. Polisi katika kaunti ya Kisii wanawasaka washukiwa wawili kufuatia vurugu lililotokea katika uwanja wa michezo wa Kisii baina ya wafanyakazi wawili wa kaunti hiyo na watu wasiojulikana wakati wa mkutano baina ya gavana Simba Arati na baadhi ya wafanyakazi wa kaunti hiyo. Kulingana na ripoti kutoka kwa polisi wa eneo hilo, vijana hao walioumiza waathiriwa kwa madai kuwa hawakumpigia debe gavana huyo wakati wa uchaguzi mkuu uliopita. Ni tukio la kusikitisha lililojiri wakati wa mkutano baina ya gavana Simba Arati na baadhi ya wafanyakazi wa kaunti ya Kisii. Wakilishi wadi wanadai walijeruhiwa wakati wa makabiliano baina ya wafanyakazi wa kaunti na watu ambao hawajatambuliwa katika uwanja wa michezo wa Kisii. Came, ambushed us, beat us. We had to run into the vehicles we didn't even know, so that we to secure our safety. That's how we got out of the stadium. We recorded in our statement yesterday. Polisi walifika katika uwanja huo ambapo gavana Simba Arati alikuwa akiendelea na shughuli za kikazi na kuwanusuru waathiriwa wa shambulizi hilo. Hata hivyo, Arati alijitenga na vurumai hizo, akisema kuwa baadhi ya wanasiasa kutoka kaunti hiyo wanawachochea wafanyikazi wa kaunti. I was not chasing anybody home. These are idle staff who have been in those offices doing nothing. But I know for sure it's not about the staff I met yesterday. It's about people who are now scared that I'm engaging the national government. Viongozi wa kaunti hiyo wametoa wito kwa vitengo vya usalama kuchunguza nia ya shambulizi hilo. Ninaomba serikali kwa wizara, kupitia wizara ya usalama na DCI na Inspector of Police wafanye uchunguzi ili waweze kuambia watu wa Kisii County ni nani anachapa watu na anawachapa kwa niaba ya nani na anawachapa kwa sababu ya nani. Sisi kama viongozi wa bunge la Kisii tuliamua na tunashirikiana na tunafanya kazi pamoja na gavana wetu. Ndiposa wakati alituita jana tulienda tukakaa pamoja na tukashauriana. Na mtazamaji, ni wakati wa kupata pumziko fupi, lakini kumbuka kuna mechi hivi sasa zinaendelea kule Qatar, Morocco wakiwa wanachuana na Canada. Kumbuka hizi ni mechi za mwisho za makundi, na hivi sasa ni dakika ya 54. Morocco wanaongoza kwa mabao 2-1 dhidi ya Canada, mabao yaliyofungwa na Hakim Ziyech, mchezaji wa Chelsea, na El Nasiri. Na Canada, mabao la Canada lilikuwa ni ile wanasema on goal, yani Morocco walijifunga, aliyejifunga ni Aguad. Na katika mechi nyingine ya pili, Croatia wanachuana na Belgium ikiwa ni dakika ya 56, bado mambo ni 0-0. Tupate pumziko fupi, nitarejea na taarifa zaidi. Soaps, shower gels, and lotions. Long-lasting freshness, great for the whole family. A brand trusted for generations. Available in different fragrances just for you. Imperial Leather. Which one are you?
the excitement. Relish every moment. Get 1.5 GB at 50 bob, valid for 3 hours. Furahia futa. Dial *544 hash. Make chaguo smarter na Airtel, the most affordable network. Just at the start, a cross comes in on the right side, a little innocent touch. In the 45th minute of the game, Alexis McAllister pouncing on that one from Molina to put Argentina in the lead here. Oh, well, and a big expectation, a row of approval as well around the stadium. The ball spiraling away from Zesny this time round. He'd done all the saves, but it's just about a minute after the resumption. Game yao iko chini, lakini discounts ziko juu. Score the deals of the season na Team Naivas, kikombe kikwetu. Kila Mkenya ni mshindi. Welcome to the Living Room Stadium. It's the FIFA World Cup. The match is about to start. Food and drink ready. There's no space left for anyone. Come on, get your lucky chair. Take your usual spot. Even the puppy has one. It's preparation time. You can feel the tension in the air. And do you have everything you need to believe? Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa hizi za Darubini ya Channel 1 na karibu tena. Hivi sasa na kupeleka moja kwa moja hadi nchini Qatar ambapo mwanahabari mwenzangu Daniel Wahome amekita kambi akifuatilia yanayojiri kuhusiana na mechi za leo za World Cup. Na Wahome, hivi sasa sijui uko katika eneo gani? Uko katika eneo gani na ni kipi kinachojiri? Shukran sana Ahmed Juma Bhalo ukiwa kule Nairobi katika jumba la Broadcasting House. Tuko hapa katika klabu cha michezo cha Al Sailia, na hapa ndipo timu ya Cameroon inafanya mazoezi yake kabla ya kuchuana na Brazil kesho katika mechi yao ya mwisho ya makundi. Nakumbuka kwamba hiyo mechi itapeperushwa moja kwa moja katika runinga yako ipendayo ya KBC Channel 1. Kumbuka World Cup iko KBC na KBC tuko Qatar. Haya, na nikiuliza mnayenasa picha zangu anaweza tuelekeza upande ule mwingine na ujue kwamba ugo umetayarishwa, na ambaye amefanya hiyo kazi yote ni aliyekuwa kocha wa timu ya Harambee Stars Sebastian Minye, ambaye pia ni naibu wake Rigobert Song ambaye ndiye kocha mkuu wa timu ya Indomitable Lions ya Cameroon. Na mazoezi haya yanafanyika tu saa tu moja baada ya mkutano na wanahabari, na Rigobert Song amekuwa akiulizwa kwa nini pengine timu ya Cameroon, kikosi ambacho kina umri ukiangalia kadri ni kama miaka 26 hivi kwa hawa wachezaji, na pia walikuwa naye Andre Frank Zambo Angisa akiwa pale katika ule mkutano na wanahabari, na wote walisema ya kwamba wako tayari kuchuana na Brazil siku ya kesho. Nakumbuka kwamba timu hii walitoka sare ya 3-3 katika mechi yao ya pili, lakini kila mtu anauliza makosa yalikuwa wapi? Mechi ya kwanza hawakudhibiti ule mchezo,
wakafungwa. Sasa hizo alama lazima watafute, na kila mtu akiangalia upande wa hesabu mambo yanakuwa magumu. Pia kumbuka ya kwamba kikosi cha Ghana wanachuana na Uruguay, na katika ule mkutano wa habari kocha Otto Addo aliulizwa maswali mengi kuhusu matukio ya 12 iliyopita, wakati Luis Suarez akaunawa mkono akapewa kadi nyekundu, naye Baby Jet Asamoah Gyan akapiga ile penalty akaponga mtamba panya pale, na Ghana wakakosa kufuzu kwa nusu finali. Ingekuwa ni mara ya kwanza timu yoyote kutoka Afrika kufika awamu ya nusu finali ya kombe la dunia, na ilikuwa ni kule South Africa. Lakini kando ya hayo amesema mambo ambayo wamefanya ni kwamba kuna yale mambo ambayo yamefanyika katika mechi za Ghana, na ukiangalia hata uangalie dakika wanazofungwa katika ukifika muda wa dakika kama 60 hivi hadi dakika ya 75 unakuta kwamba Ghana wanafungwa. Na mwanahabari mmoja wa Ghana alienda kamuuliza, sasa wewe unataka tupate watu washikwe na malaria, wapate mshtuko wa moyo, utakuwaje sasa? Kwa hivyo maradhi ya moyo yamekuwa wengi wa Kenya. Hata nakwambia hapo studioni Ahmed Juma Bhalo, ukienda uwaulize hawa waelekezi na wanaonasa picha na wale wanaofanya kazi hapo studio, moyo wao unadunda, unafika kooni unarudi kifuani, unafika kooni unarudi kifuani. Kwa hivyo wakaulizwa wakasema yenyewe lazima tujue vile tadhibiti mechi dhidi ya Uruguay ili waweze kufuzu kwa awamu ya 16 bora katika kombe hili la dunia. Kwa hivyo tukiwa hapa tunangojea mazoezi yafanywe. Tumepewa tu muda mfupi ili tuwapatie haya matangazo hapa, na pia ukiangalia wale ndo wasimamizi wako pale chini na wakufunzi wa timu ya Cameroon wako pale pia wanafanya mazoezi pale kabla Rigobert Song aandamani na kikosi chake waingie. Ukishaona hapa ni kwamba uko tayari, mataa yako tayari. Kwa hivyo na ujue wanacheza baada ya masaa 24, na kwa hivyo haya ndio masaa wanafanya mazoezi yao, kisha Rigobert Song awaambie 11 bora siku ya kesho ndo hawa. Na kumbuka hii mechi itarushwa moja kwa moja na runinga ya KBC Channel 1 na redio zetu pia. Kumbuka tuko nazo 14. Fikiria lugha yoyote, na kuambia hata kule kaskazini magharibi mwa Kenya, Turkana, wanatangaziwa mpira na pia wanaweza tazama. Na pia kuna msafara wa KBC bana dokumu, najua kwa msafara habari zote atawapa. Na pia kumbuka ya kwamba Ghana wakichuana na Uruguay ndio mechi tatangulia. Kwa hivyo pia hiyo utaweza kuitazama katika runinga yako uipendayo ya KBC Channel 1. Na usisahau leo usiku mwendo wa saa 4 Japan wanacheza na Uhispania, mechi ya mwisho. Kumbuka Japan wanaweza shinda mechi yao ya pili. Kumbuka mabingwa mara 4 Germany, Ujerumani waliona mambo, walikutana na Samurai Blue wakafunzwa maneno mengine hapo inaitwa the 6 levels of efficiency kwa Kiingereza. Kwa hivyo tuone itakuwaje namna gani. Kumbuka World Cup iko KBC na KBC iko Qatar. Naitwa Daniel Wahome nikiwa katika klabu cha michezo cha Al Sailia. Turudi kwako Ahmed Juma Bhalo. Shukran sana. Bila shaka World Cup iko KBC na KBC iko Qatar. Umenimaliza sana hapo kakangu Wahome. Na mtazamaji, kumbuka Brazil na Cameroon ni hapo kesho, kwa hivyo haitakuwa kazi rahisi kwa Cameroon kupambana na Brazil, manake katika timu zinazotishia kwenye World Cup hii moja yao ni Brazil. Na vile vile Ghana pia kama ulivyosema Wahome atakuwa na kibarua kigumu watakapochuana na Uruguay, na bila shaka ametuletea zile kumbukumbu za Asamoah Gyan alivyokosa penalti na kuikosesha Ghana nafasi ya kufuzu kwa semifinali ama nusu finali. Na mtazamaji, ningependa kukujuza kwamba hivi sasa mechi zinazoendelea kule Qatar ni Croatia wanachuana na Ubelgiji ama Belgium, ikiwa ni dakika ya 66 ikiwa bado ni 0-0. Nayo Canada wanachuana na Waafrika wenzetu Morocco, ikiwa ni bado Morocco anaongoza kwa mabao 2-1 ikiwa ni dakika hiyo ya 66. Na kumbuka vile vile mtazamaji, mwendo wa saa 4 World Cup iko KBC, tutakuletea mechi ya Ujapani watakapokuwa wanachuana na Uhispania.
Na kwengineko, kando na hayo ni kwamba maambukizi mapya ya virusi vya HIV miongoni mwa vijana yangali suala nyeti humu nchini. Wadau wamesema licha ya mafanikio yaliyopatikana katika kukabiliana na maambukizi ya virusi hivyo, visa vipya vinavyoripotiwa miongoni mwa vijana vinaashiria kuwa kuna mengi yanayohitaji kufanywa katika kukabiliana na virusi hivyo. Wakizungumza wakati wa maadhimisho ya siku kuu ya ukimwi duniani, wadau walitoa wito wa kuboreshwa kwa mikakati ya kushughulikia hali hiyo. Wadau katika kaunti ya Uasin Gishu wametoa wito wa kukomeshwa kwa unyanyapaa unaohusishwa na ugonjwa wa ukimwi. Licha ya mafanikio yaliyopatikana katika kukabiliana na ugonjwa huo, kungali na wasiwasi kutokana na ongezeko la visa vya maambukizi miongoni mwa vijana. Wanawake wengi wanajulikana mapema kuliko wanaume. Maana wanakuja kwa clinic wakiwa wajawazito, na tunapima kila mama ambaye anakuja clinic akiwa mjamzito. Kwa hivyo tuna nafasi nzuri ya kuwajua mapema tukilinganishwa na wanaume. Wakati huo huo, mke wa gavana wa kaunti ya Kisumu Dorothy Nyong'o ametoa wito kwa wazazi kufuatilia kwa karibu mienendo ya watoto wao wakati huu wa likizo ndefu. I would also like to encourage parents to be friends with their children. That's the only way to get to know what's going on in the life of your child. Be open to talking to your young child about life. Katika kaunti ya Mandera, maambukizi ya virusi vya HIV vilipungua kutoka 1.7% mwaka 2013 hadi takriban 0.3% mwaka 2021. Waziri wa afya katika kaunti ya Mandera, Daktari Mohamud Eda, amesema maambukizi ya virusi hivyo kutoka kwa mama hadi kwa mtoto pia yamepungua kwa kiwango kikubwa katika kaunti hiyo. In this county we have got 841 people living with HIV AIDS. 30% of this population is coming from across the border, either on the Somali side or on the Ethiopian side. This therefore calls for caution. Katika kaunti ya Busia, watu wenye virusi vya HIV wamepongezwa kwa kuzingatia masharti ya kutumia dawa. Mkurugenzi wa huduma za matibabu wa kaunti ya Busia, Daktari Jane Rose Ambuchi, amesema uhaba wa mipira ya kujikinga dhidi ya virusi vya HIV uliokumba kaunti hiyo umeshughulikiwa. Haya yanajiri huku tamaduni zilizopitwa na wakati kama vile ukeketaji wa wasichana na ndoa baina ya wanawake katika jamii ya Wakuria zikibainishwa kuwa miongoni mwa masuala yanayochangia maambukizi ya virusi vya HIV katika kaunti ya Kuria. Katika kaunti ya Kisii, Gavana Simba Arati amesema maambukizi ya virusi vya HIV yamezidishwa na unyanyapaa, dhuluma za kijinsia na mimba za mapema katika eneo hilo. Gavana huyo amesema ipo haja ya kuwekwa kwa mikakati ya kuzuia matatizo zaidi katika kaunti hiyo. If we are not careful, this disease will wipe an entire generation of girls and women. Kenya's desire to eliminate AIDS by 2030. We need to prompt action to end this inequality. Nansio Kware, Darubini. Na kwingineko, mtazamaji, hospitali ya kitaifa ya Kenyatta imepokea msaada wa vitanda vya kisasa vya wagonjwa kutoka kwa wahisani kupitia kampeni kwa jina Adopt a Bed. Vitanda hivyo vinaweza kutumika kwa njia mbalimbali. Ni afueni kwa wagonjwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta baada ya taasisi hiyo kupokea msaada wa vitanda 12 vya kisasa kutoka kwa wahisani. Akipongeza hatua, mwenyekiti wa bodi ya hospitali ya Kenyatta George Ooko alisema kuwa hospitali hiyo imekuwa ikitumia vitanda vya zamani ambapo idadi kubwa vimeharibika, huku vile vinavyoweza kutumika vikiwa haviwezi kutekeleza baadhi ya majukumu yanayohitajika. The idea is to replace the beds that we have at KNH. We've got old beds that we've had here for decades. In time, the 2000 beds are going to be ergonomical beds that are good for patients and also good for staff.
Kufikia sasa, hospitali hiyo imepokea vitanda spesheli 222 vya wagonjwa, ambayo ni 11% ya lengo lao la kupata vitanda hivyo 2,000. Our beds are mostly always full. Our capacity is most of the time we are at close to capacity. In fact, in most units the beds are always occupied. Wadau hao sasa wanatoa wito kwa wahisani wengine kujiunga na kampeni hiyo na kuwasaidia kufikia malengo yao. We still got a long way to go, and we want to appeal to more donors to join us in modernizing the wards at Kenyatta National Hospital. One's contribution as an individual or as an organization will serve many people. Jacqueline Masharia, Darubini. Na huku dunia ikiadhimisha siku ya kimataifa ya ukimwi, idadi kubwa ya kina nyanya wameachwa na mzigo wa kuwalea wajukuu mayatima baada ya wazazi wao kufariki kutokana na ugonjwa huo wa ukimwi. Na kama vile mwanahabari wetu Cindy Alwoch anatuarifu, katika mtaa wa mabanda wa Kibagare katika eneo la Westlands County Nairobi, kina nyanya hao wamejitwika jukumu la wazazi na walezi wa mayatima. Kwenye ziara katika mitaa ya mabanda ya Kibagare katika eneo bunge la Westlands jijini Nairobi, tunakutana na Sofia Saisi. Saisi ni nyanya ambaye pia ndiye mlezi wa familia yake. Pia anawatunza wajukuu wake mayatima. Watoto wetu, kuna wale wengine wale ambao walisaliwa na virusi na kuna wengine wale ambao wana. Lakini tunawalisha wote, hatuchakui. Katika mtaa huo wa mabanda wa Kibagare tunakutana na Lea Wairimu. Wairimu naye anawatunza wajukuu wake mayatima na pia watoto wengine mayatima wasiojiweza. Kuongeresha watoto wetu na pia kuongeresha pia hata vijana wetu ambao wameingilia kwa drugs, kujaribu kuongeresha na wengine ambao walikuwa wanakunywa madrugs walifaa kwa rehabilitation. Kuna wale sasa hivi wanaendelea kwa rehab, wanaendelea na matibabu na mafunzo, na pia sisi kama young women members tunaendelea pia kuwaongeresha na kuwafunza na kuambia vile wanaweza epukana na mambo na madawa, mambo na bangi, mambo na ulevi, na pia kuendelea na masomo. Kupitia shirika lisilo la kiserikali, kampeni ya wanawake wadogo dhidi ya ugonjwa wa ukimwi YWCAA, kina nyanya, vijana na jamii wameweza kupata msaada. Shirika hilo limebadilisha maisha ya akina nyanya ambao wanapata riziki kupitia biashara ndogo ndogo kama njia ya kujikimu. We give the grandmothers a soft loan. Yeah, these grandmothers, we have registered them. We brought them into group consisting of between 20 to 15. We brought this because we wanted to economically empower them so that when we take them from selling the hard drugs and the alcohol, we make sure that now we introduce them into businesses that will generate for them income but clean money. Kila mwaka mpango wa uhamasishaji na lishe huandaliwa na shirika hili ili kusaidia watoto walioathirika. Kauli mbiu ya mwaka huu wa kuadhimisha siku ya kimataifa ya ugonjwa wa ukimwi ni mshikamano wa kimataifa, jukumu la pamoja. Na Moses Njoroge anayetuhumiwa kwa kumwangusha rafikie wa kike kutoka orofa ya 12 ya jumba moja jijini Nairobi amehukumiwa kifungo cha miaka 5 gerezani. Akitoa hukumu hiyo, hakimu Eunice Kimilo alisema tukio hilo lilibadilisha milele maisha ya mwanamke huyo kutokana na majeraha aliyoyapata. Tupate taarifa hiyo na nyinginezo kutoka katika sehemu yetu ya Mizani ya Haki. Moses Njoroge alifikishwa mbele ya hakimu Eunice Kimilo. Alipatikana na hatia ya kumwangusha mwanamke aliyekuwa akichumbiana naye kutoka orofa ya 12 ya jumba la AM Bank hadi orofa ya 9. Ilidaiwa wawili hao walifahamiana kupitia mitandao ya kijamii kabla ya kukutana katika afisi ya mshukiwa ambapo walijiburudisha kabla ya tukio hilo. Mahakama ilisema mwanamke huyo alipata majeraha kwenye mfupa wa nyonga na amekuwa akipokea matibabu. The victim is still undergoing counseling
and physiotherapy at Nazareth Hospital after 2 years of the event. She has not been able to continue with her studies at NIBS. Indeed, the offense has brought an impact to the victim. Njoroge hakupewa nafasi ya kulipa faini kutokana na kosa hilo, hata ingawa ana siku 14 za kuwasilisha rufaa. Kwingineko, mlalamishi aliyewasilisha kesi mahakamani kupinga utekelezaji wa hazina ya ustawi wa maeneo bunge amemrai jaji mkuu Martha Koome kumteua jaji mwingine kuchukua mahala pa Julius Nga aliyeondolewa kutoka kwa jopo la majaji watatu wanaosikiliza kesi hiyo. Kwingineko, mwanasiasa wa Kiambu Gladys Chania na mshukiwa mwenza Morris Mbugua Kamau watasalia korokoroni baada ya mahakama kukatilia mbali ombi la kuachilia kwa dhamana. Wanashtakiwa kwa mauaji ya mfanyabiashara George Mwangi ambaye mwili wake ulipatikana katika msitu wa Kieni, eneo la Gatundu mwezi Oktoba. Na mwanaume wa makamo atajua hatima yake kesho baada ya maafisa wa upelelezi kuomba azuiliwe korokoroni kwa muda wa siku 10 zaidi kuwapa fursa ya kukamilisha uchunguzi. James Ngeongodho alishtakiwa mbele ya hakimu mkuu Robinson Ondiek kwa ulaghai na kupata pesa kwa njia ya udanganyifu. Mahakama itatoa uamuzi wake hapo kesho. Abdulkhair Mohamed, Darubini. Halmashauri ya kitaifa ya kusimamia mazingira NEMA katika kaunti ya Garissa imewatahadharisha wafanyabiashara ambao bado wanatumia mifuko ya plastiki iliyopigwa marufuku mjini Garissa kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria. Akizungumza baada ya kuongoza shughuli ya kupanda miti katika shule ya Young Muslim Academy katika kaunti hiyo ya Garissa, mkurugenzi wa halmashauri hiyo katika kaunti hiyo Isaac Mitei alisema kuwa wale wanaoharibu mifereji ya kuondoa maji taka pia watachukuliwa hatua. Huku wakiadhimisha miaka 20 tangu ufunguzi wa tawi la Garissa la halmashauri ya NEMA, mkurugenzi wa halmashauri hiyo katika kaunti hiyo Isaac Mitei aliwaonya wafanyabiashara wanaotumia mifuko ya plastiki iliyopigwa marufuku kwamba watachukuliwa hatua kali za kisheria pindi watakapokamatwa. Tunawapea onyo wale ambao bado wako na mifuko ya plastiki. Hizo mifuko zilipigwa marufuku na yote atakayepatikana basi tutakuwa na budi ila tutamchukulia sheria kali. Hali kadhalika alitoa wito kwa wakazi wa kaunti hiyo kupanda miti katika juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga. Tunaweza kupanda miti kwa wingi ili tuweze kukabiliana na makali ya tabia nchi. Kazi ya control mambo ya uchumaji wa makaa wanaijua vizuri sana, kwa hiyo tuko na program ya kufanya patrols. Tunashika watu na kuwashtaki, na pia sio kushika na kushtaki peke yake, huwa tunafanya baraza, tunafanya uhamasisho wakati unapanda miti. Kwingineko, wakazi wa maeneo ya Nyakach na Nyando katika kaunti ya Kisumu wameanzisha mpango wa upanzi wa miti ili kukabiliana na tatizo la mafuriko katika eneo hilo. The area we are operating currently, normally during rainy seasons, it's normally being flooded. And according to the advice we have been getting from the forestry and the ministry, trees will definitely reduce the flooding. Mpango huo unaohusisha upanzi wa miti kando ya mto Nyando na katika maeneo yanayokumbwa na mafuriko unatarajiwa kukabiliana na mafuriko ambayo yamesababisha maelfu ya watu kuhama makazi yao kwa miaka mingi. This is a fight towards global warming. Another thing is food security and poverty eradication. Na vikundi 13 vya kujikimu katika eneo la Mlima Kenya pamoja na kiwanda cha majani chai cha Mununga vimeanza mchakato wa kurejesha hadhi ya msitu huo. Tunataka ufadhili wa kutosha, tupande hata kama ni babu, tupande indigenous na tupate ufadhili wa kuondoa hii mutare yote ishe, kwa sababu lazima kama tunaiwachilia hata penye nimesimama in the next 2 months itakuwa imefunikwa na hiyo mutare. Makundi hayo yanatoa wito kwa wadau zaidi kujitokeza na kusaidia katika shughuli hiyo. Hakuna miti imemea vizuri because of the raspberries. So we are requesting and we are looking for funds to clear the raspberry and we plant the indigenous trees to conserve our environment.
Msitu wa Mlima Kenya umekumbwa na utandu wa mmea wa matunda ya raspberry ambao umefunika miti ambayo ilipandwa takriban miaka 2 hadi 5 iliyopita. Na familia ya mtahiniwa mmoja wa darasa la 8 katika shule ya Nyahururu Town View Academy katika eneo bunge la Oljoro Orok sasa wanataka shule hiyo kujukumika baada ya mwanafunzi huyo kupata majeraha kwenye uso na mikono wakati wa zoezi la kuchoma vitabu vyao. Watahiniwa hao walikuwa katika shughuli za kuchoma vitabu katika uwanja wa shule hiyo muda mfupi baada ya kufanya mitihani yao. Kwa habari hiyo na nyinginezo, ufuatao ni mkusanyiko wa taarifa zetu za magatuzi. Kwa mujibu wa mwadhiriwa huyo, mwalimu mkuu wa shule hiyo aliwaagiza wanafunzi wote wakusanyike kwenye uwanja wa shule hiyo na kuwasha moto mkubwa baada ya kula chajio kama njia ya kusherehekea. Nilipewa kila mtu kitabu moja ili turarue tukirusha ndani ya moto. Nikasikia mtu ametingisha meza nyuma yangu, nikaanguka ndani ya moto. Na tulikuwa tumeweka hizo vitabu zote ndani ya moto. Naomba serikali, naomba Ministry of Education, hiyo shule ichukuliwe hatua, ndio ikuwe funzo kwa shule zingine. Sijaisikia mahali watoto wanaambiwa wachome vitabu watu wamaliza shule. Hata mimi zangu za form 4 bado niko nazo na sikuwa ichoma. Tulimpeleka hospitali na akakuwa daktari akasema it wasn't a big issue. So we came back. So and we were waiting for them in the morning because the class was to come to the school in the morning. Na hospitali ya matibabu maalum ya kaunti ya Nyahururu itaanza kutoa huduma za kusafisha figo kufikia mwishoni mwa mwezi ujao pindi tu ujenzi wa wadi ya huduma hiyo utakapokamilika. Tutasimamisha hiyo wanalaikipia ama watu wa Laikipia kutoka nje ya kaunti yao kwenda kutafuta matibabu either Nakuru ama pande zile zingine Nyeri ama Meru, ili tuwe sisi wenye afadhali hata wawe wanakuja kwetu. Pingineko, wakazi wa eneo la Kalama katika eneo bunge la Samburu Mashariki wanatarajia kunufaika na ujenzi wa kituo cha jamii ambacho kitafadhili miradi ya maendeleo katika eneo hilo. It is our hope that this facility will bring increased revenue, will create jobs, will create opportunities for youth, to create increased security in the region. Na serikali imehakikisha kujitolea kwake kupiga jeki sekta ya elimu kwa kuongeza taasisi za mafunzo ya kiufundi kote nchini, ikisema kwamba taasisi hizo ni muhimu katika ustawi wa taifa hili. And we wish to urge the county assembly to prioritize the utilization of these funds towards the quality assurance. Wakati huo wagonjwa walio na matatizo ya kiakili katika kaunti ya Laikipia wametoa wito kwa serikali ya kaunti hiyo kubuni mikakati ya kukabiliana na visa vya ongezeko la magonjwa hayo. Aidha, walisema gharama ya juu ya kutibu magonjwa hayo imewazuia wagonjwa hao kufika hospitalini. Kwa wards utatangamana na watu wengine, and that does not give you the proper sense of getting well. Uko hapa kwa sababu ya akili, and utasikia comments, the stigma is there even in hospital. Katika kaunti ya Narok, visa vya mimba za mapema vimekuwa vikiongezeka, huku wazazi wakihimizwa kuwachunga watoto wao wa kike, hususan wakati huu ambapo shule zimefungwa kwa likizo ndefu. We are actually looking at how we can also come up with some measures and bills ambazo itasaidia kuzuia hiyo janga ambao tumeona na tumepitia. Hatimaye kiongozi mashuhuri wa dini la Kihindi wa jamii ya Mananiga, Shri Somirian Gadi, Mtakatifu Acharya Shri Maharaj, yuko humu nchini kwa ziara ya siku 6. Kiongozi huyo aliwasili jijini Mombasa jana asubuhi.
Na hivi sasa ni wakati wa biashara. wa Kenya wa mapato ya chini wanahitaji kuwezeshwa kiteknolojia mbali na kupata huduma za utandawazi na simu kwa gharama nafuu ili kufaidika kutokana na hazina ya Hustler. Waziri wa teknolojia ya mawasiliano na uchumi wa kidijitali Eliud Owalo amesema hazina hiyo inategemea huduma za kimtandao na hivyo wajasiriamali wa viwango vya chini wanahitaji kufadhiliwa ili kunufaika. Serikali ilizindua hazina ya Hustler hapo jana ambayo inawezesha wenye biashara ndogo na za kadri kupata mikopo ya kati ya shilingi 500 na 50,000 inayosambazwa kupitia simu za rununu. Waziri wa mawasiliano na teknolojia na uchumi wa kidijitali Eliud Owalo anaamini kwamba kufaulu kwa mpango huo kutategemea huduma za utandawazi na simu za gharama nafuu. We are already as government partnering with the telecommunications company to come up with an innovative and revolutionary initiative of manufacturing local smart-enabled telephones that will be available to Kenyans at affordable prices. Akiongea katika mtaa wa Kawangware jijini Nairobi wakati wa uzinduzi wa huduma ya mawasiliano nyanjani ya kampuni ya Airtel almaarufu internet mashinani, Owalo alitaja ukosefu wa ujuzi wa kidijitali, gharama ya juu na kutoaminika kwa huduma za internet kama changamoto zinazopaswa kushughulikiwa kabla wa Kenya kunufaika na hazina ya Hustler. One of the Kenya Kwanza government's foremost commitments is inclusion of the people into the economy. The government, ladies and gentlemen, is especially dedicated to including the lowest cadres of citizens, the so-called hustlers, in the emerging digital and creative economies. This is one of the visions of the government also to bring affordable device so that we get more and more Kenyans connected onto the digital platform. Ilibainika kwamba teknolojia imerahisisha utaratibu wa kusajili biashara mpya humu nchini, hali ambayo imeleta mageuzi kwenye uwanda wa biashara. When I was traveling in the market across the country, I realized that fiber is not there in most parts of the country. Most of the customers that we spoke today, and just a few examples that we shared today, are using their mobile phone as a means to connect to internet. And as per the government's vision about getting of digital inclusivity, this is something which the entire rural markets are missing out on. We want to support what we call the inclusive digital economy. And an inclusive digital economy means that every citizen in this country, regardless of the economic status, must feel part and parcel of a growing economy. Wenye biashara zaidi wamehimizwa kuunga mkono juhudi za serikali za kuwawezesha Wakenya zaidi kupata huduma za utandawazi kwa gharama nafuu kwa lengo la kuimarisha biashara mitandaoni na kubuni nafasi za ajira. Feel the excitement. Relish every moment. Get 1.5 GB at 50 bob. Valid for 3 hours. Furahia futa. Dial *544#. Make chaguo smarter na Airtel, the most affordable network. Make transactions anywhere in the world with the NCBA Visa card and stand a chance to win big. Join the FIFA World Cup 2022 when you win an all-expenses-paid trip for you and your +1 to watch 2 games. Or win exciting weekly prizes that will make your FIFA viewing experience super duper. All it takes is a swipe or a tap to pay 2,000 Kenya shillings or more with your NCBA Visa debit or credit card. The more you swipe or tap to pay,
the higher your chances of winning with 1 point for every 2,000 Kenya shillings spent. Don't miss out. NCBA. Go for it. Thanks to Madison Better Life Medical Cover, they have access to the best care 24/7. Madison Group, usibahatishe. Naam, mtazamaji karibu tena, tuendelee na taarifa za biashara. Benki Kuu ya Kenya inataka utaratibu wa kununuliwa kwa benki ya Spire na ile ya Equity kuharakishwa ili kulinda maslahi ya wateja mbali na kudumisha udhabiti kwenye sekta ya benki humu nchini. Gavana wa Benki Kuu ya Kenya Dr. Patrick Njoroge amesema benki ya Spire imekuwa ikinakili hasara ambayo imefanya kukiuka mahitaji yake ya kifedha. Kufikia mwezi Januari mwaka huu, mtaji msingi wa benki ya Spire ulikuwa ni deni la shilingi bilioni 2.6, kiasi ambacho ni chini ya kile kilichowekwa na Benki Kuu ya Kenya cha shilingi bilioni 1. Benki hiyo pia ilikiuka masharti mengine muhimu ya kifedha. If we had done this deal, let's say 2 months ago, we would have saved Mwalimu, the teachers 300 million, a third of $1 billion. If we had done this in June, we would have saved them 600 million. Akiongea alipofika mbele ya kamati ya bunge la taifa kuhusu fedha na mipango, gavana wa Benki Kuu ya Kenya Daktari Patrick Njoroge alitoa wito wa kuharakishwa kwa mipango ya ununuzi wa benki ya Spire unaotekelezwa na benki ya Equity ili kulinda maslahi ya wateja wake. Where we are today, who are we going to save? And I think the issue here is we need to save the depositors. We need to save the workers. We need to save the sector. It's our responsibility, collectively, to save all these people, including the financial sector. So I think this is why we've looked at this deal and saw that it actually can achieve that. Benki ya Equity ilinuia kuridhi waweka akiba 20,000 na wadeni 3,700 wa benki ya Spire kufikia mwezi uliopita, lakini utaratibu huo ukaathiriwa na masuala ya kisheria. Daktari Njoroge anaamini mpango huu ni njia mwafaka ya kupunguza hasara zaidi kwenye banki hiyo. But indeed, if it turns out that it is a bad deal for teachers, I don't know if you could get a worse deal than 100 million every month. So we have to go quite a ways before we begin losing that kind of money. Daktari Njoroge anaamini mpango huo ni njia mwafaka ya kupunguza hasara zaidi kwenye benki hiyo. Na Kenya inapania kutotoza ushuru mbegu za mboga ili kupunguza gharama ya uzalishaji. Katibu katika Wizara ya Ufugaji Hari Kimtai anasema mazungumzo yanaendelea na Wizara ya Fedha ili kuondoa ushuru kwa mbegu za mboga. Kwa taarifa hii na nyingine ni kwenye mseto wa biashara. Taifa hili huagiza mboga za thamani ya takriban shilingi bilioni 4 kutoka kwa mataifa jirani. Wadau kwenye sekta hiyo wanasema bidhaa za mboga kutoka mataifa ya Uganda na Tanzania ni za bei nafuu kutokana na gharama ya chini ya uzalishaji, kwani mbegu katika mataifa hayo hazitozwi kodi ya mauzo. Hali hiyo imewafanya baadhi ya wakulima humu nchini kununua mbegu kutoka kwa mataifa jirani na kuchochea uuzaji wa mbegu ghushi ambazo zinaathiri mazao. Sure whether it meets our standards because we have the Kenya Plant Health Inspectorate Services who are supposed to certify all the seeds that are sold in the country. Any other seed that is sold in the country without the authority of Kenya Plant Health Inspectorate Services, those ones are illegal. Wakati huo huo, sanaa kama kivutio cha utalii inazidi kupata umaarufu katika kaunti ya Kiambu,
huku wadau wakiandaa hafla mbalimbali kwa kutumia maeneo na majumba mbalimbali kuwavutia wageni kwa maonyesho hayo na kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kitalii. Mkurugenzi wa kituo cha burudani cha Eugenia Faith Njoki anasema sanaa ina uwezo mkubwa wa kukuza utamaduni na kubuni nafasi za ajira miongoni mwa vijana. Best part about the theater is that we are in a green space, so the tranquility itself, the calmness in the area basically makes it the best place to have your performing arts. Na hatimaye wadau kwenye sekta ya hoteli wanapaswa kutumia mbinu za humo nchini za upishi na maandalizi ya vyakula ili kuongeza idadi ya watalii wa humo nchini ambao wamechangia pakubwa kudumishwa kwa sekta hiyo tangu kuchipuka kwa janga la COVID-19. Mkurugenzi mkuu wa hoteli za Sarova Jimmy Karaoke amesema wateja wameanza kupenda vyakula vya humo nchini na ni sharti hoteli zote zianze kupika vyakula hivyo ili vikidhie mahitaji ya wateja wao. But as a business we saw this as an opportunity to carry on with our growth plans which we had before the pandemic. We've had a lot of support from our board of directors and our shareholders who have said, we must move along and deliver on our vision. But also I think it's very important that more and more brands open up the destination, particularly the Western circuit. We felt our vision and our thoughts and our ethos really matched. Na mtazamaji, ni wakati wa spoti na bila shaka World Cup iko KBC, na kuambatana na hilo hivi sasa ningependa nikupeleke moja kwa moja hadi mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo mwanahabari wa kitengo cha michezo Bernard Okumu amekuwa akiandamana na msafara wa World Cup iko KBC kwa siku nzima kuanzia kaunti ya Nakuru wakapitia mjini Molo na kama sijakosea hivi sasa washafika katika mji wa Eldoret. Bernard Okumu, kazi kwako. Sijui safari ya leo ilikuwa vipi? Matarajio ya wenyeji wa Eldoret ni gani katika kikombe hiki cha kule Qatar, na pengine wanasiyapi kuhusiana na World Cup iko KBC? Asante sana Ahmed, Juma, Bhalo. Na baada ya wakazi wa mji wa Nakuru kupata fursa ya kutizama michuano ya kombe la dunia Kenya katika lango lao, itakuwa ni fursa au wakati wa wakazi wa mji wa Eldoret kuweza kupata nafasi hiyo ya kutizama michuano ya kombe la dunia ambalo linaendelea kule nchini Qatar. Na kumbuka kwamba kombe hilo linaonyeshwa Kenya na runinga ya KBC Channel 1, na tupo mjini Eldoret kwa niaba ya wadhamini wa ziara hii ambayo inadhamiria kuwapa nafasi wakazi wengi tu au kila yule shabiki wa soka nchini aweze kupata nafasi ya kutizama michuano hii ambayo inaendelea kule nchini Qatar. Na hapo kesho KBC Channel 1 itakuwa mjini Eldoret, ikiwa ni kituo cha pili katika ile ziara yake kote nchini ili kuweza kuwapa nafasi wananchi kutizama michuano hii. Na hapo kesho basi KBC Channel 1 itakuwa inakita kambi katika ule ukumbi wa Zion ambapo itakuwa inaonyesha michuano hii ya kombe la dunia kuanzia saa 12 na kisha michuano ya saa 4. Kumbuka kwamba mchuano kati ya Ghana na Uruguay utakuwa ni mchuano wa kwanza ambao utaonyeshwa kesho katika ukumbi huo wa Zion, na KBC Channel 1 itakuwa inakupa nafasi ya kutazama michuano hiyo kwa ushirikiano na kampuni ya ubashiri michuano ya SportPesa. Kisha mchuano wa saa 4 utakaofuatia utakumbuka utakuwa kati ya mabingwa mara 5 kombe hilo Brazil dhidi ya timu ambayo imefuzu mara 8 kutoka barani Afrika kwa michuano hii ya kombe la dunia au kwa finali za kombe la dunia, ikiwa ni Cameroon. Mchuano kumbuka, kwa hivyo tu kwa ufupi ni kwamba Cameroon itachuana na Brazil kuanzia saa 4 usiku. Mchuano huu utakuwa Kenya mkazi wa mji wa Eldoret kumbuka kwamba kuzuru maeneo hayo, na kisha kabla mchuano huo kuanzia saa 12 utakuwa ni mchuano kati ya Uruguay na Ghana. Kumbuka kwamba wengi tu mashabiki wa soka kutoka bara Afrika wana uchu wa kulipiza kisasi au wanakisia kwamba ni heri Ghana iweze kupata nafasi ya kulipiza kisasi, na kweli imeweza kupata
kupata nafasi hiyo kesho. Je, Ghana wataweza kulipiza kisasi baada ya kuchujwa au kutupwa nje ya makala mwaka 2010 kule nchini Afrika Kusini walipobanduliwa kwa mikwaju ya penalti na Uruguay, na kisha wengi wanakumbuka kisa alichotenda yule Luis Suarez ambacho iliweza kuibandua Ghana. Kwa hivyo hii ni michuano tu ambayo au ni hafla ya kuweza kuwapa nafasi mashabiki wa soka kuweza kutizama michuano hiyo. Labda kabla sijatamatisha ripoti hii, ni hoji baadhi ya mashabiki au mmoja. Karibia mwenzangu, unielezee matumaini yako. Naam, shabiki wa soka. Naam, njoo uongee. Naam, mchuano hii inaletwa kwako na KBC, labda unashabikia timu gani? Mimi nashabikia timu ya Belgium. Unashabikia Belgium? Ndio. Wana matumaini ya kufuzu? Kwa leo tunaona Na mtazamaji, tukitoka eneo hilo la Eldoret tunarejea studio, na ndio naelekea kutamatisha taarifa hizi. Na habari za hivi sasa ni kwamba wengi hawaamini hapa ndani ya studio kwamba Ubelgiji ama Belgium wamebanduliwa nje ya kipute cha World Cup kule Qatar baada ya kutoka sare ya 0-0 na Croatia. Na katika grupu hiyo Morocco wanaongoza kwa alama 7, wao ndio mabingwa katika grupu hiyo wakifuatwa na Croatia. Kwa hivyo timu hizo mbili ndio zimefuzu. Na kwa haraka sana kipitia jumbe ya mtu mmoja hapa anasema kazi nzuri, taarifa zenye utendeti, World Cup iko KBC. Amegusia ile taarifa kuhusiana na CBC kwamba wazazi wa wanafunzi wa grade ya 6 sasa wana kila sababu ya kufurahi, wasiwasi wao umepungua. Huyo ni mwalimu yeye mwenyewe Otieno Mjomba. Nasema shukran sana kwa wewe Otieno, na vile vile kwa wewe mtazamaji kwa kuandamana nami kwa takriban jisaji moja kwenye taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Mimi naondoka ndani ya studio. Jina langu ni Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB, mwenzangu wa lugha ishara ni Lucy Mwaura, na mpisha Karanja David na sehemu ya Dunda Dunda atueleze mengi kuhusiana na World Cup.